Leo hii ni siku yetu ya kukutana na rafiki yetu, tunahisi tukiongea kwa simu. Lakini tulienda, tunashukuru sana JCM, kanisa yetu ya Kienhei. Bishop, tunakuambia asante kwa sababu ya kutuletea mwenzetu. Tukampea wheelchair, lakini wheelchair ilienda ikakataa kumsaidia kwa sababu haikuwa na ile vitu yeye inahitajika. Kwa sababu yeye ile wheelchair tulimpea ni wheelchair ya mtu ambaye akona miguu, na yeye ile wheelchair tulimpea ni ya mtu akona miguu na yeye hana miguu. Mwenyeza yako wewe miguu hauna, na unashukuru Mungu. Yeye anajiamini bila miguu hivyo, lakini ile wheelchair tulimpea ili amsaidie, ndio tumemtafutia ingine na tumemtafutia vitu zile anavaa atumie. Tumemletea battery na tukamletea chanja. Chanja ndio akichanji yeye anaweza move. Kwa hivyo tunashukuru kanisa ya JCM. Vile mnasema nyinyi kanisa ya watu wote, leo hata mimi kama mlemavu tumekubaliana, hata ndugu yangu anaweza kubali, ni kanisa ya watu wote. Na hata Gloria anaweza sema ni kanisa, lakini mpe nafasi arundisie hiyo kanisa na awarundisie shukrani kwa ile kazi wamefanya. Yeah, mi naitwa Steven ama Msheka Wangolika TikTok ama social media kuigineko. Mi ni mshirika wa JCM online, na nashukuru Mungu sana vile JCM na Mheshimiwa Makarina hapa na washirika wenzangu our bishop Reverend Ben vile wametupeleka, wamenisaidia. Nilikuwa nashinda nimelala wheelchair, nikaomba usaidizi, mheshimiwa naye akaingilia gari, nikapata. Nikienda nyumbani ikawa kuna vitu zenye, kwa sababu mimi sina miguu inakuwa tatizo kidogo kwangu. Nikaongea na mheshi akaniambia nisisikie nikiwa na shaka, nikuje leo niko hapa nashughulikiwa. Niko na ndugu yangu Babush Kenya kwa niaba ya JCM followers wote wa shirika, tunashukuru Mungu na Mungu azidi kuwatenda mema, na kwa hakika tumeshukuru sana. Yeah. Nataka kuzalimiana. Kwa majina naitwa Babushka Kenya. Kwa kweli hiyo siku mimi nilikuwa, na nakumbuka mheshimiwa akipromise kwamba atakusupport, na wewe pia ujisupport. Vile tumekusupport, usichukue hisa kama like umesaidiwa ukae. Endelea kujituma, onyesha watu kwamba si lazima ukuwe na ulemavu ati ndio maybe usifanya kitu yoyote. Bado utaendelea kusukuma, bado utaendelea kung'ang'ana na life. Tu bado huo ndo mwanzo, na usiangalie tu uko na disability uwezi maybe prosper in life. Everything is possible. Eka Mungu mbele na kile kitu kitakuwa tu sawa. Endelea kutia bidii na tutakusupport na utaendelea, utafika mbali. Mbarikiwa sana mheshimiwa. Asante. Mimi nataka kushukuru JCM Asoke Yengei, na nataka kuambia wa Kenya ile kazi Kiengei anafanya. Mimi ni Mkatoliki, lakini ile usaidizi anasaidia walemavu na watu ambao wasionjiweza, ile ni kanisa ya watu wote. Na naomba watu wote wale tunamsikizanga za ingine online, yule mtu yeyote anapiga huyu kijana, huyu bishop ni bishop ya Mungu. Kama si yeye singejuana na huyu ndugu yangu. Na kwa hiyo kanisa nitaenda tena, kwa sababu nataka kuinua maisha ya huyu. Nimempea wheelchair, nimemnulia hizo vitu zote, lakini nataka kuomba serikali. Mimi siwezi acha kama ziambia serikali ukweli ile iliyoko. Vitu zile za walemavu zenye wananunua, mlemavu ndio mtu yule anafaa saidiwe. Lakini sisi ndio tunauziwa vitu baikali. Ukiangalia kama hizi vitu nimesikilia, asipokuwa na hizi hawezi survive. Kwa hivyo ukienda kama ile ndaipa tulikuwa tunanunua na 2500 kwa mwaka iliyopita, 2021 2022 tulikuwa na 2500, sasa tunainunua na 5000. Hizi zake hizi anatumia na ni za walemavu. Vitu ilikuwa inapeanwa hata na mazirika mbalimbali NGOs. Hii ilikuwa inatoka 300, sasa hii anainunua 1200. Hii ilikuwa inatoka 60, sasa hii ananunua pesa yote. Kwa hivyo hizi vitu nimesikilia ni 1500. Kama ni mwaka iliyopita yeye angeinunua na 600 700. Kwa hivyo naomba serikali na naomba president, usisaidie tu wale watu wako na uwezo, saidia yule ana uwezo anamtegemea Mungu. Kwa sababu ukiangalia kama hii battery, sisi mwaka iliyopita tulikuwa tunainunua na 10,000, sasa nimeinunua na 20,000. Chanja tulikuwa tunainunua na 4,000, sasa nimeinunua na 80,000. Kila kitu ya mlemavu inaenda ndapo.
Wheelchair tulikuwa tunanunua na 10,000. Sasa hii huwezi pata wheelchair chini ya 20,000. Kwa hivyo naomba serikali na nawazii, mkitaka baraka, msitafute baraka kwingine, tafuteni baraka hapa kwetu sisi. Si ndio tunawategemea, lakini nyinyi hamuna haja na sisi. Kila kitu tunalipizwa, baka za hii hatukuwa tunalipa uzuru. Sasa hii mnatulipiza uzuru. Kwa hivyo sitanyamaza maovu ya kipetembea. Ile ingine mimi, Kienhei tuko na wewe, kanisa yako ni ya kanisa ya wote, hata sisi wenye tunapinga serikali, msitukatae kwa kwenu kwa sababu tunaongea ukweli, ndio serikali hurumie mtu kama huyu. Huyu ana kazi, lakini anaweza kuwa mlemavu na bibi yake amesoma. Serikali inafaa itukosinde. Si kusema wale ni walemavu tuweke huko kwa kunguni. Kwa hivyo mimi nitatetea haki ya mlemavu mpaka siku ile serikali itasikia. Tunashukuru sana hata Njeroge, kijana ya JCM, kukaa ukini contact kwa sababu ya huyu kijana. Na sisi tunatembelea Reverend Mbeni na kijana ndio tujue. Mimi nijue ni nini nitamtafutia, kanisa yako ndio itasikilia yeye aanze kazi yake ile anasema atafanya. Lakini hizi nitamnunulia na atakaa mzuri, aende nyumbani leo mzuri. Siku hiyo anarudi, tukutane kwa kanisa ya JCM, tumsaidie mahali amezaliwa. Unajua wewe umesema ni wa JCM online. Kwa sababu hauna movement ya kwenye yenye inaweza kukuleta. Kwa hivyo Mungu atasimama. Na mimi niko pamoja na wao na kijana yetu naye kwa hapa. Huyu ako sawa siku hizi. Amekuwa tajiri ni ndoa zile. Kona gari. Saa hii ako na kanyumba yake. Sisi tunaendelea hivyo. Na sisi tunashukuru wa Kenya kwa kutupenda na muendelee kutupenda hivyo. Asanteni, Mungu awabariki. Lakini sitasimama maovu, sitanyamaza maovu yakitembea. Asanteni.